kuelewa maana ya kwamba kazi iendelee. Sijawasikia wanasiasa wakiitolea tafsiri, lakini ina maana yeye ameshikamana na yale walioyaanzisha akiwa na Rais Magufuli akiwa makamu wa rais, na sasa ndiye ameshika hatamu. Jambo moja tu ambalo tunadeni, hatujamfanyia tambiko, hatujamfanyia tuzo za utamaduni wa mila na jadi. Tunasema kumpigia zile ngoma ya matambiko, na vile vile kuna ile mila ya kumfupa awe mweupe katika mioyo ya Watanzania kama maziwa, awe mtamu katika nafsi na katika hisia na katika fikra za Watanzania kama asali. Hayo matambiko iko siku tutayatekeleza, ili na yeye ajisikie kwamba ni mtoto mwana kama alivyokuwa mwana Magufuli katika himaya ya chiefdom za kanda ya Ziwa, hususan za kabila letu Wasukuma. Mtani tuko pamoja, tunashukuru umoja. Wanasema utani ni udugu na mtani ni dawa. Palipo na kasoro zaidi, watani ndio walikuwa wanasuluhisha enzi za mila na utamaduni wa jadi. Na mimi nakushukuru umekuja na umeniachia zawadi ya kumbukumbu. Mungu akujalie, utakaporejea urejee salama. Na hawa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, chief wa sub chief, wa kwa Kisukuma anaitwa mmoja, kwa Kizungu anaitwa sub chief, hawa ndio madobi waliokuwa katika himaya ya chief Domianera, ambayo mimi nitakuwa chief wa 21. Na hapa ndio madobi wa masuala mengi ya utamaduni wa mila na jadi, na hao unaowaona hapa pamoja na mtoto wake ambaye sasa ni diwani na wajukuu waliopo. Napenda kusema tu ya kwamba tutaendelea kushirikiana na nyie, na kwa sababu tuna umoja wa machifu Tanzania tutasaidiana, na hata kama hakuna umoja wa machifu Tanzania, Wangoni ni watani zetu, kwa hiyo ni ndugu zetu wa kijadi. Ukifika Songea kwa Wangoni huwezi kulala njaa, utapokelewa. Na bahati mbaya ukifika tu hawapendi urudi Sukumani, unapewa mwanamke wa kingoni kama ulikwepo. Kwa hiyo mimi nashukuru, tuna watani wengi sana sisi makabila, Wahehe, akina Jakaya Kikwete, mtani wangu rais wa serikali ya awamu ya 4. Tuna watani wengi sana. Kwa hiyo tuendeleze umoja na mshikamano. Utamaduni wa mila na jadi ni kutukuza yale yaliyokuwa ya uasilia yaliyojenga ujamii wa Mtanzania, umoja wa kitaifa na uzalendo. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunasimamia mila, miko ya mila, uaminifu na uadilifu ndani ya jamii. Na leo hapa nimefurahi kwamba kwenye maeneo yetu haya tunatunza misitu, tunatunza miti. Nina uhakika kabisa tusipoangalia miti ambayo huzalisha dawa za miti shamba itapotea. Kwa hiyo pana haja ya kuambizana na kukumbushana na wananzengwa na wananchi jinsi gani tutalinda miti ambayo huzalisha tiba asilia katika maisha yetu. Naomba kuhitimisha kwa kusema asanteni sana kwa kutupokea. Nilisema mimi nije, lakini kwa sababu yuko mtendaji wa kijiji na yupo diwani, serikali imeamua maeneo yote ya kale yenye historia za kale yapimwe, yalindwe na yahifadhiwe. Na wananzengo na wanaukoo, msigombanie maeneo haya, mtapotosha na kumaliza historia ya ukoo wenu. Kwa hiyo inachohitajika mpendane, mshikamane, na baadaye mimi nitakapokuwa nimekamilisha kusimikwa na kutawazwa, moja mambo ambayo nitayasimamia, eneo lenu nitaomba lilindwe, sio mnanyang'anywa. Linapewa hati alafu linasimamiwa. Na kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan keshaamua anakwenda mwendo wa polepole wa kinyonga, lakini huyu mama ni madhubuti, huyu mama ana uwezo, huyu mama ni mkweli. Na naomba kuambia tu, mengi mtakuja kuyaona ya ajabu kutokana na huyu mama. Tunachotakiwa ni sisi tumuombe kimila, kijadi, kidini, Kiislamu, Kikristo, kwa kila dhehebu tumuombe. Lakini kazi kubwa, Mungu husikiliza dua za watu makini ambao wana upendo, hawana chuki, hawana choyo. Tusianze kuwa tunasali kwa tabasamu bandia. Tusali tukiwa na uchungu kwamba Mungu
msaidie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutuongoza, kutusimamia, na Mungu ampe baraka zake, ampe uono katika maamuzi yake, ili haki, ukweli uweze kutendeka katika nchi yetu, maendeleo yapatikane, maendeleo ya jamii, maendeleo ya uchumi, maendeleo ya utawala bora kwa nchi yetu ya dumu, kama tulivyokuwa tukidumisha katika utamaduni wa mila na jadi za asilia. Tulikuwa na utawala bora, wezi walikuwa hakuna, anajulikana mwizi, nyumba ya wakorofi inajulikana. Na nashukuru sana jeshi la sungusungu linasaidia kuweka amani na utulivu. Mungu aendelee kuwasaidia, na tutaendelea kuwapigania na kuwapigia kelele. Mimi napenda kuhakikishia, nitatumia ujuzi wangu nilio nao, nitatumia uwezo wangu nilio nao, nitatumia maarifa, nitatumia elimu, nitatumia mahusiano yangu rafiki ya ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya taifa, ambayo ni chanya. Nitahakikisha natumia uwezo wangu wote huo, na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, na kwa maombezi yenu, na kwa mshikamano wenu nyinyi kuniwezesha, kunipa imani yenu, nitakuwa na nguvu, na maombi ya Mwenyezi Mungu yatatimilika. Utemi mtu hajichagui, utemi huteuliwa, na mtemi hajitawazi, mtemi hutawazwa. Kwa hiyo hakikisheni mnashiriki kamilifu katika mambo yanayohitajika kumtawaza mtemi wa Nera wa 21 anayeitwa Shibuda Mwanasandala. Tulia mombe jinga. 30.